Kwingineko, mamlaka ya kusimamia barabara kuu nchini KeNHA inaendelea na ujenzi wa barabara eneo la Garissa Madogo, barabara iliyoathiriwa na mafuriko ya hivi karibuni. Shughuli nyingi ikiwemo biashara na uchukuzi zilikuwa zimelemazwa baada ya barabara hiyo kuporomoshwa na mafuriko. Utengenezaji wa barabara ya Garissa Madogo umeng'oa nanga baada ya kuathiriwa na mafuriko. Shughuli hii muhimu ikiendelezwa na mamlaka ya barabara nchini Kenya, KeNHA. Awali, naibu wa rais Rigathi Gachagua katika ziara yake katika kaunti ya Garissa alisema kuwa serikali iko mbioni kutafuta suluhu ya kudumu katika maeneo ya Garissa na Mto Tana. Tunamalizia sehemu ya kwanza ya Mororo ili waweze kufanya sehemu ya Kunakuna ili kuweza kuziba hiyo sehemu ya barabara magari yaweze kupita pia. Lakini tunavyoendelea sasa, bado sehemu ya Kunakuna tunategemea na Kamishna wa kaunti ya Garissa Mohamed Mwabudzo alisema kuwa maafisa wa KeNHA wanafanya kazi ya kurekebisha kivukio cha Mto Tana kutoka sehemu ya Garissa Madogo. Aliongeza kuwa maafisa hawa wataelekea eneo la Kona Punda kuendelea kukarabati barabara hiyo. Wafanyabiashara huko Garissa wakiongozwa na Patricia Ithanzu wanasimulia namna mafuriko hayajazaa matunda mengine mbali na hasara, na jinsi suala la wanao kufika shuleni kila siku imekuwa ni kitendawili kwao kama wazazi. Patricia akisema hatua hii ya kukarabati barabara itakuwa afueni kwao. Ken Waweru, mmoja wa jamaa waliokuwa wakitoa huduma za uvukishaji, alieleza kuwa kazi ya usaidizi na uvukishaji wa raia ulikuwa mgumu mno na kusisitiza hasara iliyoletwa na mafuriko. Munene Waweru, Runinga ya KU.